Taifa imara halijengwi kwa usiku mmoja. Kufikia maendeleo endelevu, tunahitaji kuwa na wasomi waliobobea katika fani mbalimbali. Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino cha Tanzania SAUT tumejidhatiti kukupa elimu bora itakayokupa mwangaza wa kuzitambua fursa zinazokuzunguka, iwe za ndani hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa miaka 24 sasa tumekuwa kinara katika kutoa elimu ya juu, tukipokea wanafunzi kutoka kona zote za ulimwengu. Tunatambua mahitaji ya wahitimu wanaohitajika katika soko la ajira, tukikuza ndoto na vipaji vya wahitimu wetu. SAUT ni mahala sahihi kutimiza ndoto zako.